ifike. Yeah. Mahakama inaweza kukutajia hapa katikati, leta baada ya mwezi, leta baada ya miezi miwili, na utatakiwa ufate hiyo amri. Sasa ukishaleta orodha mahakamani, unatakiwa kwanza, kabla hujaleta orodha, unatakiwa utoe taarifa, utangaze kwenye magazeti, kwenye gazeti kwa wale ambao wanaweza kuwa wanamdai marehemu. Tunaita notice to creditors. Mm-hmm. Kwa utatoa habari za kutazamaji wetu popote pale mlipo, miongoni mwa habari tulizo nazo hii leo. Rais Samia aondoa zuio la mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa na kutaka siasa za kistaarabu. Watu wanne wafariki dunia na wengine saba kujeruhiwa katika ajali ya lori mkoani Mbeya. Na katika michezo, Yanga kamilisha usajili wa Mudafiri Yahya Abbas. Mtazamaji, kwa taarifa hizo na nyinginezo nyingi, usikose kujiunga nasi ifikapo saa 2 kamili za usiku. Asanteni.